Fatnanok ambaye ndiye gavana wa kaunti ya Turkana yuko jukwani hivi sasa akipeana hotuba yake. Hebu tusikize. Mheshimiwa Duale, Majority Leader, National Assembly, Waziri wa Foreign Affairs, Deputy Governor ambaye amekatuka kwa kiti, wabunge walioteuliwa, maseneta walioteuliwa, MCAs na wananchi wa Isiolo, hamjambo. Hamjambo tena. Nimefika hapa leo nikiwa gavana wa kaunti ya Turkana, pia kama mwenyekiti wa Council of Governors, kuja kumpa pongezi rafiki yangu wa zamani ambaye amekuwa gavana wenu leo. Nimeleta salamu kutoka kwa Council of Governors na kutoka kaunti ya Turkana kumpongeza na kuwapongeza watu wa Isiolo kwa kumchagua na vile vile kuwachagua viongozi wale wengine wote. Najua kaunti ya Isiolo ina jamii wengi, ina changamoto mingi. Macho ya Kenya nzima yanaangalia Isiolo. Pipeline ya mafuta itakapotoka kutoka kwangu kule Turkana inapitia hapa. Hii inafaa iwe kaunti ambaye inapewa kipaumbele kimaendeleo. Gavana Kuti, najua una kazi mingi. Na mimi nafikiri hawa watu walikupa imani yao na wakasema watachagua gavana kutoka independent candidate. Na vile mimi nimeona walisema watoe ule hapo katikati hana chama yoyote, ili akichaguliwa akiketi kwa ile kiti aweze kuwafikia jamii wote bila kubagua. Na nina imani wewe na naibu wako daktari mtafikisha hali ya maendeleo kila sehemu. Kwa maana county governments ndizo zenyewe zimepewa kibali na sheria kuweza kutimiza projects ambazo zitafaidisha wakaaji wa kila county kwa pembe zote walipo. Mimi nakukaribisha kama member namba 11 kwa Council of Governors. Council of Governors iko pale ili iweze kusaidia kaunti zote ili utaratibu wa devolution uweze kufanyika. Kwa hivyo nashukuru zaidi, na ukiwa na wakati wowote unataka usaidizi, sisi magavana ambayo tunarudia kiti mara ya pili tuko kukusupport, kukushawishi, kwa maana tunataka kaunti zote ziweze kunawiri na kuendelea. Nimesikia muhula wa kwanza wa devolution hapa haukufanyika mzuri, na ningeliomba muhula wa pili ufanyike kabisa. Ufanyike kabisa. Najua kuna changamoto, mnaweza sema Gavana Kuti amechaguliwa atafanya, atatatua shida zote. Kutatua shida inataka pesa mingi, na mimi najua idadi ya pesa ambayo unapata mgao ni kidogo, haiwezi tosha kumaliza shida zote. Nakwambia shika mguu, tafuta marafiki uweze kupata rasilimali za kutosha, pesa za kutosha, usaidiane kutatua shida hizi. Shika pia serikali ya kitaifa uweze kupata mengi zaidi ya kukuwezesha kukamatana na shida. Sisi kama baraza la
kikao cha magavana. Tukichaguliwa tunachukua ofisi. Siasa yetu ni maendeleo. Siasa yetu ni ugatuzi. Na tukiingia muhula wa pili, mimi nikiwa chama, ninasema tunataka kuanza ukurasa mpya ambaye tutashikana mikono na bunge, National Assembly na Senate, tutashikana mikono na serikali ya kitaifa tuhakikishe kuwa devolution imefanyika sambamba. Hatutaki tena malumbano. Tulianza malumbano muhula wa kwanza kwa sababu sisi wote tulikuwa wapya, ugatuzi ilikuwa mpya, katiba ilikuwa mpya, lakini tukiingia muhula wa pili itatubidi tushikane mikono ili tuweze kuwafanyia raia wa kawaida kazi mingi zaidi kuliko ile tumefanya muhula wa kwanza. Ninauliza viongozi wote wa Isiolo mliochaguliwa, shikaneni mikono. Msipochikana hamtapata faida. Shikaneni mikono. Kama kuna shida kidogo, tukae chini tutatatue. Ili tuweze kuelekea mbele ifasani. Yale ambaye yanafanyika juu washia huko. Saa hii yako kotini. Wacha koti ya Mungu. Sisi kutoka Turkana tunasema yale yataamuliwa na koti ndio tutasimama naye na tutafanya na kazi na serikali ambayo itachaguliwa. So nina imani hiyo ndio msimamo hapa tena. Kwa hivyo nasema shukrani zaidi kwa ndugu yangu, karibu. Kibarua ni mingi, lakini zaidi zaidi kabla sijakupa nafasi. Nishukuru naibu gavana wa kwanza kule kwa msimamo alionao. Katika Council of Governors mikutano yote, Gule amekuja hizo mikutano yote kurepresent Isiolo mara mingi. Na mimi nashukuru hata leo amekuja kupeana vifaa vya ofisi kwa gavana mpya ambaye ameingia. Hiyo ni shukrani kubwa. Sababu sheria na mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Narok ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la magavana hapo akitoa hotuba yake katika kaunti ya Isiolo baada ya kushuhudia sherehe ya kuapishwa kwa gavana wa Turkana huyo, kumradhi, akishuhudia sherehe ya kuapishwa kwa gavana wa kaunti ya Isiolo. Na baadaye kulikuwa na hotuba ambazo tumeweza kuzipata, nyingine tutazirudilia baadaye, lakini muda wetu umeturuhusu na hayo tu. Mtazamaji, kuna swali ambalo kwa tunauliza leo. Unafahamu kuwa marufuku ya matumizi ya plastiki nchini Kenya inaanza Agosti. Wengi tu wanasema kuna wale ambao wanaofahamu na kuna wale ambao wanasema kufikia sasa bado hawana ufahamu, kumaanisha kwamba ile elimu